niliongea na William. William ni mtu yangu. Sisi tulikuwa na wao. Davadi alikuwa hapa. Ruto alikuwa hapa. Uhuru alikuwa hapa. Uhuru na Davadi walikuwa naibu wangu kama waziri mkuu. Unajua namna hiyo. Alafu William makao pale. Mimi nikaweka yeye waziri wa kilimo. Sivyo? Sasa ile nchi inachomeka, Uhuru ndiye alinipiga mimi simu. Uhuru akaniambia mimi tafuta Bwana Ruto ongee na yeye. Kenya ikichomeka hatutakuwa na nchi nyingine. Mpaka hii tuzime hii moto, watu waketi chini waendelee waliwane. William ndiye akanitafuta. Na mimi nikaongea na yeye wazi kabisa. Mimi unajua mambo yangu, mimi sifichagi mambo. Nasema direct. Magazeti hawa wanaandika sijui nini, Raila na Ruto handshake. Hakuna handshake. Kiale tulisema, mimi niliongea na Ruto nikamwambia shida iko hapo. Hawa watu yako ambao wameweka pale hawajafanya kazi vile wananchi wanataka. Wananchi wameudhika, ninaona hao sasa vijana wamejitokeza. Na vijana wakaniambia mimi, we baba, kaa nyumbani. Usitoke, umefanya ya kutosha, wache sisi tuendelee. Sasa hawa vijana sio ndio wazimu. Nataka hii maneno yatutuliwe. Hawa watu ambao wameweka pale yote, hawajafanya kazi sawa sawa. Ndio sababu hasira iko mingi namna hii. Na tena hawa askari yako wanatumia nguvu zaidi. Wanapiga watu risasi, watu ambao hawana silaha. Watu wanafanya majeraha namna hii. Kuna wengi wako kwa hospitali na kadhalika. Hiyo inazidi kuleta hasira zaidi. Sasa hapa askari waache mambo ya kutumia risasi. Mzuri ni kwamba watu waketi chini waongee. Akasikia inabidi mimi hii cabinet nitatoa. Nitawapeleka nyumbani. Nikasema hata hao makatibu ambao wako pale wako chafu yote. Usafishwe wote. Ili tukue na mwanzo mpya.